mama anasimama yuko barabara njiani anakuja, baba anakuja, una atasikiaje akisikia kwamba gari hii ya Climax imepata ajali katika maeneo za Ntulele, maeneo za Naro. Kwa sababu kwamba dereva alikuwa akienda kwa mwendo wa kasi na sisi tuko kwenye gari tumetulia sote tumenyamaza. Kwa hivyo tusiogope, sisi tuko kwenye nchi huru, tuongee, tuseme kwamba dereva simama, punguza spidi ama tushuke sote. Mtafanya hivyo ndugu zangu? Manake uhai ukishapotea haitarudi. Nani ambaye ashaenda karudi bwana? Nielezeni, mama labda umeona mtu ameenda karudi. Lakini pesa utaokota nyingine, utajenga nyingine. Leo pesa ikipotea, utakuwa na bahati ya kufanya biashara, utapata pesa nyingine. Lakini uhai ukishaondoka umefanya nini? Umeondoka.